mimi nimewaambia kwa heshima. Kama ni heshima, sisi kama viongozi tuheshimiane. Lakini la muhimu zaidi tuheshimu wale walitupigia kura, wakatupea serikali, wakatuambia tuboreshe bei ya maziwa, ya kahawa na ya majani chai. Haiwezekani wewe utuambia ati sasa tuungane kama watu wa eneo moja la Kenya ili uweze kupiga mnanda ya siasa na kura ya watu ya Mlima Kenya. Hatutakubali upige mnanda na siasa ya hawa wananchi, na ile kazi tulipewa hatujatekelezea wananchi. Kama ni kahawa, hivyo nimesema, iko mtu anasema kwa kila kilo ya kahawa inauzwa Kenya shilingi 3 lazima apate. Ati majani chai, ndio unaona majani chai imekwama Mombasa auction, haiuzwi. Sababu unasema lazima ipitie kwa brokerage yako. I want to tell them today, when under the Uhuru Kenyatta administration, I fought state capture of our economy. I did not fight it because I never liked those who were in government then. I fought state capture because it is bad for our economy. Even today, I will fight state capture by those who are in power today, those who want to impoverish the people of Mount Kenya by demanding 3 shillings per kilo of coffee sold from our region, by demanding that all the tea sold from this region must go through their brokerages so that you enrich yourself at the expense of the people. Then you tell us to unite so that you may auction our votes for your own benefits. Leo mchana hadharani, rais, kuna watu ulipatia kazi na wameshindwa na hiyo kazi. Kama wameshindwa na hiyo kazi, mimi na Ishomu na Dende tunaweza fanya hiyo kazi. Tunaweza hiyo kazi. Mount Kenya and Kenya, there is no shortage of leaders. Na mumeona vile tumekuja hapa Mavioya, we have transformed this constituency. Sisi tunakubaliana kabisa kwa kusema ya kwamba sisi tutashikilia President William Samoei Ruto. Lakini kama sisi kati yetu kuna ule ambaye anaharibu serikali kwa sababu hajafanya kazi yake, sisi tutakanisha na hayo maneno. Mimi kama gavana wa Kirinyaga na nikiwa pia mkubwa ama chairman wa magavana huku nchini, nitasema hatuwezi kuwa tumekaa comfortable na kahawa bei yake haijapanda. Maziwa bado bei iko chini. Majani chai inaharibikia kule store Mombasa. Alafu tuseme ati sasa tunakuja kuwaita tushirikiane ndio sijui tuende upande gani. Uchaguzi ni wa mwaka wa 2027. Kutoka leo mpaka mwaka wa 2027, hawa ambao walichagua wanangojea kuona matokeo ya kura zao. Na sisi lazima tujikakamue kama viongozi, kila mtu na kazi yake, ndio tusaidie hawa wananchi. Mimi kaunti yangu imeungana na Nyandarua pande hii, imeungana na Kirinyaga hapa chini, imeungana na Kiambu hapa chini. We don't have eternal war. Mimi sitasikia watu wa Murang'a wametoka hapa wanaenda Kirinyaga, Nyandarua ama kule Kiambu kuiba mbuzi ama kuiba ng'ombe. Sisi hatuna hizo eternal war. Mimi nataka kusema wananchi wa Mlima Kenya, tuko pamoja na tunafanya kazi pamoja, tunaangaliana na hakuna kazi ya kuunganisha mlima. Kazi ile tuko nayo ni kazi ya wananchi, kuhakikisha mwananchi amepata bei nafuu ya maziwa, kuhakikisha kahawa ya mwananchi imepata bei nzuri, kuhakikisha majani ya mwananchi haipotelei kule Mombasa. Hiyo ndio kazi tunataka kuwafanyia. Kazi yetu ni kuhakikisha mumeunganishwa na umeme. Kazi yetu ni kuhakikisha barabara ziko sawa. Hakuna kazi ingine. Hiyo kazi ingine inaambiwa sijaisikia.